Catherine Yoshimasu. And Mumbi is in high school. Na Mumbi yuko katika shule. This lady is a preacher and a counselor. Huyu dada ni mhubiri na mshauri. I wanted to say something before she comes, but she came very quickly. But I will say when you are here. Nilitaka kusema kitu kabla afike lakini akaja kwa haraka. Counselors washauri do the work of doctors. Hufanya kazi ya madaktari. The difference tofauti ni kwamba is the doctor will tell you the dawas to take. Kama daktari atakwambia dawa za kunywa, a counselor mshauri will tell you what to avoid. Atakwambia cha kujiepusha and how to behave. Na jinsi ya kutenda. They are both doctors. Wote wawili ni madaktari. But a lot of us don't want to go to counselors. Lakini wengi wetu hatutaki kumwendea. We end up having depression. Ndipo tunapokusongwa na stomach ulcers. Na sababu vidonda vya tumbo. I'm trying to say you have a counselor here. Ninajaribu kusema book an appointment. Unaweza pata nafasi kwa kusaidi. Kwa sababu hata ni daktari. Let's welcome our sister to come. Patia ile ambayo inaweza tembea kila mahali. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Can we thank God for this day? Tumshukuru Bwana kwa sababu we want to thank you this morning. Bwana tumshukuru. Thank you for leading us here today. Asante kwa kutuleta katika nyumba. We believe you are here with us. Tuamini pamoja nasi hapa. To speak to us. Kuweza kutunenea. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. So my name is Ali, may be seated. Naweza kiti. Yeah, like Bishop has said. Kama askofu alivyosema. My name is Anne Ngugi. Jina yangu ni Anne Ngugi. And I'm born again. Na nimeokoka. I love the Lord as my personal savior. Nampenda Bwana kama mwokozi wangu. Yeah, he saved me back when I was in high school. Aliniokoa nikiwa katika shule za upili. In the 80s. Katika miaka ya 80. And he has been faithful. Na amekuwa mwaminifu. Even when I've been faithless. Hata wakati sijakuwa na imani. And I thank him for this day. Namshukuru kwa siku hii. I want to say that I'm here by the grace of God. Nataka kusema niko hapa kwa neema yake Bwana. The amazing grace that saved me. Na neema ya kupendea ajabu iliyoniokoa. The amazing grace that has kept me. Neema ya ajabu ambayo imenidumisha. And the same grace that will take me home. Na neema ambayo itanirejesha nyumbani. I want to take this opportunity. Nataka kuchukua nafasi hii. To thank our bishop and our mom. Shukuru askofu na mama yetu. The pastoral team. Na kikundi cha uchungaji. And the leadership of the church. Uongozi wa kanisa. I'm sure maybe when you heard that I was preaching. Na hakika kwamba ulipo pengine sikia na hubiri. You would have gone to bishop na mwambia huyo hapana. Unawezekano ungemwendea askofu umwambie la sio huyo. So I'm grateful for the leadership of the church. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya uongozi wa kanisa. I also want to thank you for those who that I told to pray with me. Na washukuru pia ambao niliwaambia waombe nami. So that I can be able to stand here. Ili niweze kusimama hapa. This is usually a very hot place. Mahali hapa pana joto. My daughter can tell you, Catherine. Binti yangu anaweza waambia. Last night she had to pray for me. Jana usiku nilibidi aniombe. So that I can be courageous. Ili nipate ujasiri. And I thank God. Na nashukuru Bwana. Bwana asifiwe. Amen. So like you've been told I'm a counselor. Kama mlivyoambiwa mimi ni mshauri. I'm also a mother of three wonderful daughters. Na mimi ni mama wa binti watatu wa kupendeza. These daughters of mine. Na binti hawa wangu watatu. We were blessed together with my late husband. Tulibarikiwa pamoja na mwenda zake mume wangu. And when David died in the year 2004. Na wakati Daudi alipoaga mwaka 2004. They were very young. Walikuwa bado wachanga. Carol was only 11 years. Carol alikuwa na miaka 11. Catherine was 8. Na Catherine akawa na miaka 8. And Charity was 3 years. Na Charity alikuwa na miaka 3. And I remember Caroline asking me. Na nakumbuka Carol akiniuliza. Mami tutasoma. Now that dad has gone. Kwa kuwa sasa baba ameenda. Tutasoma kweli. And I want to thank God this morning. Na nataka kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Because during that time of mashakai in my house. Kwa sababu kwa kipindi kile cha kuomboleza mume wangu. On 3 different days. Siku tatu tofauti. Different preachers. Wahubiri tofauti watatu. Preached the same message. Walihubiri ujumbe mmoja. And they talked about the message in the book
book of Joshua chapter 1. Na wakazungumza kuhusu ujumbe katika Yoshua moja. Which I'm going to speak about. Ambao utakaonena leo hii. And the rhema word for me was. Na neno langu la siku likawa. When God told Joshua that just as I was with Moses. Jinsi Bwana alivyomwambia Yoshua kama nilivyokuwa na Musa. So shall I be with you. Hivyo ndivyo nitakuwa nao. And no one. Na hakuna yeyote. And nothing. Na hakuna chochote. Will be able to stand on your way. Ambacho kitaweza simama mbele zako. And I knew that with God. Na nikajua pamoja na Mungu. I'm going to make it. Nitaenda kufaulu. Nothing could stand on my way. Hakuna kisimame mbele zangu. But even though Joshua was told that nothing would stand on the way, lakini hata ingawa Yoshua akaambiwa hakuna kitakachosimama, there were instructions that he was told to follow. Kulikuwa na maagizo ya kufuata. They were to follow the commandments of God. Walikuwa wafuate amri zake Mungu. And they were not to turn to the right or to the left. Na walikuwa wasigeuke kushoto ama kulia. Victory was assured. Ushindi ulikuwa umehakikishwa. Only if iwapo tu they focused on God. Wali mtazamia Bwana. Bwana asifiwe. Amen. I was surprised when I was seated out there waiting for the second service. Aha, nilishangazwa nikiwa nimeketi pale nikigoja ibada yangu. And I heard the preacher say, na nikamsikia mnenaji akisema, that we are crossing over. Kwamba tuavuka. And my message is, na ujumbe wangu, crossing over to your inheritance. Aha, kuvuka kuingia kwenye urithi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When I was thinking God about sharing today, na nilipokuwa namngoja Bwana kuhusu kushiriki, I told God whatever I'm going to share about today, nikamwambia Bwana nitakacho kishiriki leo, let it not deviate from whoever will preach my service and second service. Nikasema kwamba kisiwe chapinzana na kilichohubiriwa katika ibada ya kwanza. And so when I was outside there, na nikiwa mle nje, I knew the message God has given me, nikajua ujumbe ambao Bwana amenipa, is what he wants us to hear today. Ni ambao Bwana anataka tusikie. Bwana asifiwe. Amen. This message, ujumbe huu, God gave me this message in January. Bwana alinipa huu ujumbe mwezi wa mwanzo. When I had gone to Heaven Gate. Nilipokuwa katika eneo la Heaven's Gate. And he told me this for this church. Na akaniambia hii ni ya kanisa hii. But I told God, lakini nikamwambia Bwana, I will not go to ask bishop. Aha, sitamwendea askofu. I'm a pastor Aris. Aha, mchungaji Aris. That I want to preach. Kwamba ningetaka kuhubiri. So if it is you God, na nikamwambia kama ni wewe Bwana, let me get the opportunity. Aha, basi fanya kuwe na nafasi. And so one day we had come for the same congress. Na basi siku moja tukawa katika mkutano wa kusema. And bishop greeted me out there. Na askofu akanisalimia mle nje. And he told me, Anna, I want you to preach. Na akaniambia, Anna, ningetaka uhubiri. Na unipatie date. Na unipe siku. Nikajaribu kuhepa. Aha. Lakini siku moja akanishika akaniambia, leo rasmi unipatie hiyo date. Even as of yesterday, hata kufikia jana, I wanted to call the bishop. Nilitaka kumpigia simu askofu. Nimwambia sita preach. Because I had some little homers. But God rebuked me. Lakini Bwana akikongo. Bwana asifiwe. I know I don't have much time. Ndio sina muda mwingi. But this is the miracle service. Lakini hii ndio ibada. The miracles happen when people stay in the presence of God. Aha, na miujiza hutendeka watu wanapokaa. But I'll try to keep time. Lakini tutajaribu kuweka wakati. I want to say that God would want us to cross over to our divine destiny. Ningetaka kusema kwamba Bwana angetaka tuvuke tuingie hatima zetu. Or to our place of inheritance. Kuingia mahali dhaa pako pa urithi. If you read the book of Joshua chapter 1 verse 1 to 11. Ukasoma Yoshua moja mwanzo hadi 11. This was a time when the children of Israel had camped on the eastern side of Jordan. Huu ni wakati wana wa Israeli waliingia katika mashariki ya mto Yordan. And they were facing Jericho. Na walikuwa wanatazama Jericho. And they wanted to get into the promised land. Na walitaka kuingia katika nchi ya ahadi. But before they reached here, lakini kabla ya kufika hapa, there is what the history there behind. Wakawa na historia pale nyuma. When God called Abraham in Genesis 12 verse 7. Wakati Mungu alipomwita Abraham katika Mwanzo 12 mstari wa 7. And told him to go to the place which he had told him. Na akamwambia aende mahali alipokuwa amemwalia. Immediately he arrived there. Alipofika pale, God told him that your offspring I will give this land.
wa 13. After Abraham had made a covenant with God. Baada ya Ibrahimu kuwa na agano na Mungu. And actually this time he was still Abraham because he didn't have any child. Na wakati huo alikuwa Abraham kwa sababu hakuwa bado na mwana. God told him that your descendant will be strangers in a land. Akawaambia kwamba uzao wako utakuwa wageni. And they'll be mistreated in that land. Na kwamba watatendewa vibaya. Akamhakikishia kwamba nitakuja na kuwakomboa kutokana na wanaowatesa. And I'll take them to the promised land. Nitawaleta katika nchi ya ahadi. So down the line in Genesis 37. Na kufikia Mwanzo 37. We see Joseph going to Egypt as a slave. Tunamwona Yusufu akienda Misri kama mtumwa. And later on in chapter 2 his brothers joined him because there was a famine back at home. Na kuendelea tunaona ndugu zake wakikuta kupata kale kwa sababu walikuwa wanatoweka katika nchi yao. In the book of Exodus, katika kitabu cha Kutoka, Moses is called by God. Musa yuaitwa na Mungu. And he's told to come and go back to Egypt and deliver his people na, to take them to the promised land. Arudi Misri ili awakomboe watu wa Mungu awarudishe katika nchi ya Israeli. So Moses goes into Egypt and deliver them and they cross the Red Sea and they start the journey towards the promised land. Musa anaingia Misri anawakomboa wanavuka bahari ya Shamu na wanaanza safari ya kurudi kwao. Wanafika jangwani. And when they are around Mount Sinai, na wakiwa karibu na mlima Sinai, God tells Moses, Mungu anamwambia Musa, you have stayed here for a long time. Umebaki hapa kwa muda mrefu. You need to move and go to the promised land. Inabidi uendelee uingie katika nchi ya ahadi. A journey that was supposed to take only 11 days. Safari ya siku 11. But we know it took 40 years. Lakini tunafahamu ilichukua miaka 40. So why did they have to stay for 40 years? Na ni sababu gani wakabaki mle miaka 40? When Moses sent the spies to go and spy the promised land. Wakati Musa alituma wajasusi wakajasusi nchi ya ahadi. He sent 12 of them. Alituma 12 wao. And they went there and spied the land and saw that it was good. Na wakaenda pale wakafanya ujasusi wakaona nchi ni nzuri. But when they came back with the report, lakini waliporudi na habari, 10 of them were very negative. Aha. They said it's true that the place is good, there's lard flowing with milk, there's honey, this is a great land. Nchi nzuri inatiririka na maziwa na asali, lakini nena ni nchi nzuri. But, lakini, there are giants there. Kuna majitu pale. The descendants of Anakites, uzao wa Anaki, they are there. Wako pale. And we look like grasshoppers. Na sisi tunakaa kama grasshoppers. Na grasshoppers. Yeah. And then they said there's been promised. Kumbuka hinchi hii wanayoahidiwa. It is not an empty land. Aha, sio hinchi ambayo ni tambarare ama haina chochote. There are people living there. Kunao watu wanaoishi pale. So for Joshua and Caleb. Basi kwa Yoshua na Caleb. They tell Moses. Wanamwambia Musa. It is true the land is good. Ni kweli kuna hinchi nzuri ama hinchi ile ni nzuri. And they even brought some fruits. Na wakaleta matunda. And they said we are well able to go and conquer the land. Because they knew it was God who had promised. Kwa sababu walijua ni Mungu aliyewaahidi. But the children of Israel could not hear any of this. Lakini wana wa Israeli hawangesikia lolote kutoka haya. They grumbled against Moses and against God. Kuweza kulalamika kumhusu Mungu na Musa. They even wanted to stone Caleb and Joshua when they tried to convince them. Walitaka kumpiga mawe na Caleb na Joshua walipokuwa wanaongelesha. And so God was not happy with them. Na basi Mungu hakuwa na furaha nao. And he wanted to destroy them. Na alitaka kuweza kuangamiza. But Moses pleaded with God. Lakini Musa akaweza sitaweza kuangamiza. But none of them. Lakini hakuna yeyote wa yeye. Will enter the promised land. Atakayeingia nchi. Only Joshua and Caleb. Ni Yoshua na Caleb pekee. And so the delay came for the children of Israel to enter into their promised land. Because all these people when they were many, kwa sababu ya watu hao walipokuwa wengi, they could not have all died in one day. Hawangekuwa
kwa siku moja. God had to wait for them to die, all of them. Mungu ilibidi angoje ili wafe wote. So that they can enter into the place of inheritance. Ili waweze kuingia katika nchi ya ahadi. In our Christian life, katika matembezi yetu ya Kikristo, God has called us into a life of abundance. Bwana ametuita katika maisha ya utele. In John 10 verse 10, katika Yohana 10 mstari wa 10, you need to live a life of abundance. Unahitaji kuishi maisha ya the kingdom of God which dwells in you need to manifest itself. Mungu unaoishi ndani yako unahitaji kudhihirika. But many of us are not there. Lakini wengi wetu hatuko pale. We are not even enjoying being Christian. Hatufurahii hata kuwa wa Kristo. We don't have the power of God in our life. Hatuna nguvu zake Mungu hata ndani ya maisha yetu. And to get this power you don't have to be done it or you don't have to be rich. Yesu angetaka ufurahie maisha ya utele. So back to where we were.
maisha ya kushindwa. And we may never enter the place of our divine inheritance. Because there's so much that God has in store for us. So, come on, if you want to go to our Canaan, basi, tukitaka kuingia Kanani yetu. Canaan is vikuni. We need a Canaan here on earth. Tunahitaji Kanani iliyo hapa. We need to live in a place where there is honey, there is milk, and everything is good. Tunapaswa kuishi katika mahali palipo na asali, maziwa, na kila kitu ni kizuri. But we don't just go there easily. Lakini hatuingii pale tu kwa urahisi. And I want to share a little of my testimony. You know, when God told me when my husband died that he will be with me. And that nothing and no one will stand against me. I should not think of marriage that time. Kama nisifikirie kuhusu ndoa mwingine wakati ule. He also told me that because I was doing printing that time. Akaniambia kwa sababu nilikuwa katika biashara ya uchapishaji wakati ule. He will be my co-director. Kwamba yeye atakuwa mkurugenzi pamoja mwenza nami. And God was faithful. Na Bwana akawa mwaminifu. But I remember 3 years down the line after my husband died. Lakini nakumbuka miaka mitatu baadaye ya mke wangu kuaga. Nikakutana na huyu mtu who looked like an angel. Aliye kama malaika. And he proposed to me. Na akaniweza kunichumbia. And he told me that he's going to marry me. Na akaniambia atanioa. But lakini it was not the will of God. Haikuwa mapenzi yake Mungu. And I remember my bishop called me. Na nakumbuka askofu akaniita. And he tried to talk to me. Akajaribu kuniongelesha. But I told him, nikamwambia, I've heard from God. Nimesikia kutoka kwa Mungu. Other people came and spoke to me. Wengine wakaja wakaniongelesha. And I told them I've heard from God. Nikamwambia nimesikia kutoka kwa Mungu. But remember, God had told me not to turn to the right or to the left. Lakini kumbuka Bwana aliniambia nisiegemee kushoto wala kulia. And I'm not saying it is bad for a widow to be married and to be married. Na sisemi ni vibaya kwa mjane kuoa ama kuolewa. But marry the man God had ordained for you. Lakini uoe ambaye Bwana amemtenga kwa ajili yako. So I went ahead and let me say that nilikuwa kichwa ngumu that time. And even my parents were not for it, but finally they said kama umeamua sisi tutakuja tu. Because we cannot live here. Kwa sababu hatuwezi kukuacha. So I demand. Kwa hivyo nikaolewa. And I want to tell you, I'm not going to the details. Na bila kuingia kwenye habari za ndani. I don't want to say anything bad about that person. Na sisemi mabaya kumhusu yule. Because they are not here to defend themselves. Kwa sababu hawapo hapa kujitetea. But I want to tell you, I went through hell. Lakini ni kuhakikishia nilipitia jehanamu. When I read my journal. Ninapowasoma niliyo ya nakili. From, I think, after 3 months after I got married. Kwa kama muda wa miezi mitatu baada ya kule. I was already regretting. Nilikuwa na juta. I was not happy. Sikuwa na furaha. There was no peace in my house. Na amani pangu nyumbani. It was like there were 3 parties in my house. Kama kulikuwa na sehemu au hali tatu katika nyumba yangu. But I told myself, let me just stay. Na nikajiambia acha tu nibaki. Because watu watasema nini? Watu watasema alikufiwa na Bwana. Ameoleka tena. Ametoka kwa nini ni mama wa aina gani? Bwana asifiwe. And I stayed in that marriage for 7 years. Nikabaki kwenye ile
watoto wangu wakiteseka. Because even this man was not concerned with them. Kwa sababu huyo mtu hakuhusika nao. I think, and I'm not sorry to say this, he was interested with what was left to me. Na bila kuogopa ningesema kwamba alitamani kilichoachwa kwangu. And I maybe vile aliona siwezi kumwachilia hiyo mali. Akaanza mambo mengine. So I want to say, ningetaka kusema, I came up, nikatoka. The day I decided to walk out. Siku niliyoamua kutoka. I was wondering. Nilikuwa na if God come today, kama Bwana angekuja leo, will I go to heaven? Je, nitaenda mbinguni? Am I doing the wrong thing? Je, nafanya kisicho sawa? And I remember God speaking to me through Isaiah 41. Na nakumbuka Bwana akinenea kupitia Isaiah 41. And this was a certain pastor from Murang'a County. Na hii ni kutokana na mchungaji mmoja kutoka eneo la Murang'a. Who we had not met for so many years. Ambaye hatukuwa tumekutana. He didn't even know what was happening in my life. And he just me a text. He sent me a text in a read Isaiah 41. From verse 8 I think to verse 14 there. This was God speaking to the children of Israel. And he was telling them, I call you, Jacob, I'm my servant, I call you from the farthest corners of the world. Do not be afraid, do not fear. I am your God. I have not rejected you. Amen. And I knew God was confirming to me. She invited me to go to the encounter. Akanialika niweze kwenda kwa mkutano wa encounter. And I went to the encounter. Nikaenda kwa mkutano wa encounter. And I was able to forgive that man. Na nikaweza kumsamehea yule mwanamke. For taking advantage of me. Kwa kuweza kunichukulia kwa ubaya. When I was very vulnerable, I was still mourning my husband. Nilikuwa bado namuomboleza mume wangu. And God released my heart. Na Bwana akachilia moyo wangu. And after that. Na baada ya hayo. I started now thinking about coming back to church. And I decided I will come. Na nikaamua nitakuja. And I dealt with the idea of people are going to talk. Na nikashughulikia wazo kwamba watu wataongea. Na nikasema I don't care whether they talk or not. What matters is my relationship with God. Kama wataongea ama hawataongea, kinachojalisha ni uhusiano wangu na Mungu. And so I came back. Na basi nikarudi. That's why I
ujasiri. Because you are going to lead these people into their place of inheritance. Maybe you are divorced. Maybe you got separated. Maybe you fell into sin. Maybe you had adultery or any other kind of sin. Only you can tell of yourself. You know what you did. That has been hindering you from enjoying your salvation. Because if there's something that is not working well in your life, we are not able to enjoy life. And I'm talking this even as a counselor. I have counseled people who are Christians. In John 14, verse 13,
siku zote za maisha yako. As I was with Moses, kama nilivyokuwa na Musa, so shall I be with you. Hivyo ndivyo nitakavyokuwa nao. I will never leave you. Sitakuacha. Or forsake you. Wala kukupungukia. And in the book of Matthew 16 verse 18 to 19. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 na 19. Jesus told Peter. Yesu anamwambia Petro. The gates of hell. Kwamba milango ya kuzimu. Will not prevail against you. Haitakushinda. This is now Christ talking to the church. Huyu ni Kristo anayezungumzia kanisa. For the children of Israel. Kwa wana wa Israeli. God is telling them. Na Mungu anawaambia. No one will stand on the way. Hakuna atakayesimama njiani. And I will be with you. Kwa kuwa nitakuwa nanyi. But for us as believers today. Lakini sisi kama waumini leo. God is telling us. Mungu atuambia. He will be with us. Atakuwa pamoja nasi. And the gates of hell. Na milango ya kuzimu. Will not prevail against us. Haitaenda kutushinda. So just like Joshua was told by God. Basi kama Yoshua alivyoambiwa na Mungu. We need to get ready to enter into our place of destiny. Itapaswa tuwe tayari ili kuingia mahali pa hatima yetu. We are in the second half of the year. Tuko katika kipindi cha nusu ya mwaka. And every Sunday we are reminded about kingdom manifestation. Kila Jumapili tunakumbushwa kuhusu kudhihirishwa kwa ufalme. We are reminded that we need to have light and have it more and abundantly. Kwamba tunabidi tuwe na uzima na tuwe na utele tena. You know when you get saved. Unajua unapookoka. You get the life. Unapata uzima. Don't just settle there. Usibaki tu pale. You need life in abundance. Unahitaji ule uzima katika utele. That's why the children of Israel. Na ndiposa wana wa Israeli. They should not have settled in the wilderness. Haikupaswa waweze kukubali kubaki pale. Waseme tuko na mana, tuko na everything that God wants to give us. They needed to go to their place of inheritance. Ilipaswa waweze kuingia mahali pa urithi wao. So if we are born again. Na basi kama sisi tumeokoka. Christ came that we may have life. Kristo alikuja ili tuwe na uzima. And have it more abundantly. Na tuwe nao tele tele. But how can we be strong and courageous? Tutakuwaje wajasiri na wenye nguvu. So that we can get into our place of inheritance. Ili tuweze kuingia mahali petu pa urithi. It is only through the power of the Holy Spirit. Kupitia tu nguvu za Roho Mtakatifu. Because when Jesus was talking to the disciples. Kwa sababu Yesu alipokuwa ananena na wanafunzi. He told them not to leave Jerusalem. Akawaambia wasiondoke Yerusalemu. Until they receive the power. Hadi watakapopokea nguvu. Think of Peter. Hebu fikiria kuhusu Petro. Who was very close to Jesus. Aliyekuwa wa karibu sana na Yesu. And he denied Jesus three times. Na akamkana Yesu mara tatu. But after receiving the power of the Holy Spirit. Baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Peter is the one who stood to preach to
Kumbuka pale Yeshua kutafuta Bwana. So he went into his own power. Basi akaingia pale na nguvu zake. And so if one of you need 3,000 and you have many, na kama tu tunahitaji wanaume 3,000 na tuna wengi, wacha waende wa deal na hiyo. Washughulikie. So they went and they were defeated. Wakaingia pale na wakashindwa. And Joshua wondered why. Na Yeshua akaniuliza kwa nini. And he went and sought God and he was crying to God. Na akaenda akamtafuta Bwana akamlilia. What are you doing here, Joshua? Why are you lying down the whole night right here? Umelala nini hapa Yeshua? I cannot be with you. Siwezi kuwa nawe. You have sinned against me. Umefanya dhambi kinyume cha. You have disobeyed. Umekuwa mtu asiyetii. Because there was a man by the name Achan. Kwa sababu kulikuwa na mtu kwa jina la Achan. What am I trying to say? Yes, God has told us to cross over. And he is going to give us the power of the Holy Spirit. And we have to keep the word of God in our life. But if we go by our own strength, if we don't seek God, kama hatutamtafuta Mungu, we will be defeated. Tutaenda kushindwa. Kwanza kule nilioleka huko sina sifa nzuri.
Lakini if I was able to come back to God and tell him, God, restore me. Lakini kama niliweza kurudi kwa Bwana na kumwambia Bwana, nirejeshe. What is that that you think God can do? Hicho ambacho unafikiri Bwana hataweza. And I know most of us, najua wengi wetu, we mind about what people are going to say. Tunajarishwa sana na ambayo watu watakayosema. Now there's a Kikuyu saying that says, kuna usemi wa Kikuyu unaosema, wataongea mchana usiku wa raha. Si ndio? See, it's not being rude. Aha, si kwa mkaidi. But just come to God the way you are. Lakini njoo kwake Bwana jinsi ulivyo. Don't mind what people will say. Usijarishwa na ambayo watu watakayosema. If your relationship with God is okay. Kama uhusiano wako na Mungu uko sawa. God is waiting to receive you. Bwana anangoja kupokea. God is waiting to heal you. Bwana anangoja kuponya. And taking you to the place where he wants you to be. Na kupeleke mahali anataka uwe. He want to give you the joy of salvation. Anataka akupe furaha ya wokovu. There's a singer who sang and said. Kuna mwimbaji aliimba akasema. Righteousness, joy, peace. No, righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Anasema utakatifu, amani na furaha ndani ya Roho. Ndio ufalme wa Mungu. When we walk in righteousness, tunapotembea katika utakatifu, we have the peace of God, amani ya Mungu, and we have the joy of the Holy Spirit, then we enjoy the kingdom of God. Tunafurahi. And of course miracles and wonders and success, na pale miujiza na ishara na ufanisi, and prosperity and anything that we need will follow us. Na mema yote tunayohitaji yatatufuata. Because God is faithful. Oh, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. I want us to rise up as we pray. Ningetaka tusimame tunapoomba. And I want you to just take a few seconds because time is up. Ningetaka uchukue dakika chache kwa sababu muda ushayo. And tell God that you desire to cross over. Na umwambie Bwana ningetaka kuvuka. Even as we think of this song that says, hata tunapofikiria huyu